Okoro Ronald alikosea nini? Maisha hii bana. Sasa huyu nimfanyia nini? Nimfanyia nini? Huyu mtu nimfanyia nini? Maisha ni ngumu, maisha ni ngumu kila mahali na njia tunakuwa. Kwa sana tu ndio hivi. Hadi mzee pia ndio unaweza muuliza. Mzee? Wasemani. Habari mzee? Niko salama. Uko salama? Unaweza simama kidogo mzee? Nisimame wapi? Nikuulize. Kwani nina simama mimi ni yule mtu simama? Nauliza tu mzee. Mapenzi ni nini mzee? Unataka kuniuliza mapenzi? Nauliza tu mapenzi ni nini? Mapenzi ni nini? Kijana, mimi nikikuangalia kwanza wewe. Uko na shida sana. Si ndio? Shida gani sasa? Sasa unataka kujua mapenzi? Nataka kujua mapenzi. Mapenzi ni nini? Hii mnyama inasumbua wanadamu. Ni kama mapenzi inakusumbua, si ndio? Mapenzi inanisumbua sana. Mapenzi ni nini? Kwa sababu inasumbua wanadamu peke yake. Isumbui kuku, isumbui panya, isumbui ng'ombe, isumbui umbwa. Umbwa inachukua tu na inakula. Wacha nikwambie. Tulia. Usaniulize swali. What is love? Si umesema what is love? Mapenzi. Love, what love, is love? Love. Love is a foreign word. Si ni kweli? Is a foreign word. Sasa ndio nakwambia hivi. Sikiza. Mimi nimeona mengi. Sikia hapa, angalia huku mbele. Unataka angalia nyuma, kwani wewe unapenda nyuma aje? Pole. Baba mzuri wewe. Pole mzee. Usifike kando yangu kwanza. Usifike mbele yangu kwanza. Sawa mzee. Umesikia? Sawa mzee. Sasa ndio nakwambia, mapenzi. Mapenzi ni ile harakati ambayo umepatikana na mke wako. Mke wako amekupata. Amekupata red handed, sio blue handed. Ni red handed. Amekupata red handed na mwanamke mwingine pale kwa kitanda ya state house ama pale kwa kitanda ya lodge. Umesikia? Kitanda ya didi ya lodge na mwanamke mwingine. Mwanamke mwingine na bibi yako huyo. Bibi yangu huyo hana maneno mengi, anakwambia babe. Sasa twende tu ushamalizia huyo, twende ukamalizie mimi nyumbani. Sawa, hiyo ndio mapenzi. Sasa mapenzi ni kucheza na kukua na bibi ya mwingine ama ikukua na msichana. Sasa mapenzi inaendana, ziko ni kama mapacha, inaendana vitu gapi? Mbili. Mapenzi na kifo inaendana hivi. Sasa kifo ni nini? Sasa ndio nakwambia. Kwani wewe ulikuwa unajua hiyo? Sijui, lakini sasa ulikuwa unajua mapenzi na kifo ni mapacha? Sijui kama ni mapacha. Sasa ndio nakwambia, mapenzi na kifo ni mapacha, kwa sababu ukishapatikana pale na bibi yako pale kwa state lodge, si ndio? Unaenda pale na bibi yako anakwambia twende nyumbani, na wewe pia unamfuata. Sawa. Sisi unamaanisha mimi nafuata hadi kifo pia? Sasa si ndio hiyo, unafuata kifo. Wacha nirudi penye nilikuwa, kwa sababu naona nikienda huku vijana wengi wataniuliza maswali mengi, na mimi sitaki kuulizwa maswali mengi. Nimekufunza bure. Na mimi si mwalimu, lakini mimi nafunza anga watu bure. Uko na school fees? Sina. Hebu leta bagi yenye imebaki hapo. Sina mzee. Hauna bagi? Unavuta bangi? Hauwezi nichoma hapo. Nikupige chain? Unaweza nipiga chain wewe, lakini baki na hiyo yako. Mimi najua yangu vile inakuanga. Mimi navotaga kiraiko. Unajua kiraiko? Najua mzee. Kiraiko ndio hiyo mimi navotaga. Kama uko nayo unaweza nichapa yangu hapo kidogo. Kama hauna pia enda nayo. Wacha mimi niendelee na maisha yangu. Mapenzi. Fikiria hiyo, tafakari ya babu, video babu. Sawa. Sawa mzee. Kifo. Yaani mapenzi ni kupatikana bibi ya wenyewe, ikipatikana na mwanamke. Mwanamke akikufuata nyuma. Mapenzi pia ina ukifuata mapenzi pia ni kifo pia, ni kama unaifaa.